Afrisi mwanangu. Naona uko salama. Uko salama eh? Mimi niko poa kabisa huku tulia. Mimi nimetulia tu. Na umeishi wapi bwana? Sija kuona kabisa. Si nilikuwa kule America mimi. America huko. Saidi zipi? Si nilikuwa hizo saidi za holidays hivi. Holidays. So how are you studying in America? Si nimetoka tu hapa stadium nilikuwa tu napiga tu hapa around. Ah baba. How are you studying in America? I'm not talking about naongelea kuhusu. Si najua tu nilikuwa nakupima. Nilikuwa tu nakuambia tu nilikuwa nakuelezea pale nataka kuenda. So who is the president of Honduras? Sijateleza hadi Marekani. Ningeenda na ndege. Umeishi Marekani kabisa? Naam. Ukasoma na wale wazungu? Nimesoma nao kabisa. Ukachambua vitabu mpaka lugha safi kabisa kizungu. Sasa nilikuwa nakaa kwa kona. Nice. Very dangerous, eh? So bro, maisha ndio hivyo, eh? Everything is okay. Kuchimba chimba tu maisha. Hey, maisha. Umesoma kizungu, ukachambua. Yeah. So, how can I help you in anything that you want? Or you may need some cash. Pia, I may ask you something to give me because you lived in America. I know Americans have euros, they have what, dollars. You may have something to give me. Tulia kiasi. Ah, baba. Acha tu niende pale stadium pale nilikuwa naenda kuona mechi, alafu nitakuja nikuambie hizo vitu tena. So